Milipuko na moshi imeripotiwa katika mji mkuu wa Iran, Tehran, huku jeshi la Israel likisema kuwa lilikuwa linafanya mashambulizi makubwa. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran yanaendelea kuathiri eneo hilo. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai umefungwa tena baada ya droni kuwasha tanki la mafuta lililokuwa karibu. Nchini Iraq, maafisa walithibitisha kuwa watu 5 walijeruhiwa katika shambulizi la roketi kwenye uwanja wa ndege wa Baghdad, ambayo ni makao makuu ya ujumbe wa kidiplomasia wa Marekani. Rais Donald Trump amesema tena mazungumzo yanafanywa na maafisa wa Iran, lakini hilo lilikataliwa mapema na waziri wa mambo ya nje wa Iran. Lakini kwa nini mzozo huu haukomi na hakuna makubaliano ya usitishaji mapigano? Nimezungumza na Nicodemus Minde, mchambuzi wa masuala ya kiusalama, pamoja na Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati ambaye yuko Umoja wa Falme za Kiarabu, na anaanza kueleza mwenendo wa vita hivi. Ukweli kuwa kuna kile ambacho kinaonekana kwenye ulimwengu wa Kiarabu, na kuna ile wanasema kama kuanza kuizoea hali. Taharuki iliyokuwepo mwanzo wa vita na mashambulizi yaliyokuwepo yalikuwa yameleta hali ya taharuki eneo kubwa la Mashariki ya Kati. Licha ya kuwa hiyo hali imeendelea, nchi nyingi tu mpaka sasa zimeshindwa kukaa sawa. Nchi kama Imarati, nchi kama Iraki, Lebanoni, na baadhi ya maeneo ya nchi kama Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, bado hali haiko sawa, kwa sababu hakuna ishara yoyote ya maana inayoonyesha kuwa tunaweza kulimaliza hili, licha ya kuwa kumekuwa na kauli za pande mbili. Unajua, wote ukiwasikiliza ni kama vile wanataka nani awakutanishe, yani awakutanishe wazungumze, lakini hali mfano kwenye mfereji wa Hormuz imebaki kuwa vile vile kuwa ni hatari, na hakuna meli ambazo zimeanza kupita licha ya makaripio, matamko mbalimbali. Lakini kuna kile ambacho kinazungumzwa na Donald Trump, lakini kile kinazungumzwa na serikali pia ya Iran. Kwa hiyo hali ya Mashariki ya Kati bado haijakaa sawa. Naam, hali ya Mashariki ya Kati bado haijakaa sawa. Nicodemus Minde, kipi kinachofanya pande zote mbili kuwa na misimamo mikali kuto kufikia makubaliano? Umesikia pia Ibrahim Rahbi amegusia hapo. Sababu kubwa ni kutokuwa na imani baina ya hizi pande mbili. Pande zote mbili wanaona kwamba pande mmoja sio mkweli. Sana upande wa Iran wanayetizama Marekani kama sio wabia wazuri katika meza mazungumzo, kwa hiyo wanaona kwamba hawana imani nao. Ibrahim Rahbi, Trump alikuwa amesema mzozo huu huenda ukadumu labda kwa wiki chache tu, na wiki iliyopita alikuwa anatangaza kwamba tayari wamemaliza vita na ni kama wameishinda Iran. Iran ikasema hapana, sisi ndo tunaotakiwa kusema kwamba tumemaliza vita hivi. Sasa yapi ambayo yanachangia kuendelea zaidi kwa mzozo huu ambao sidhani kama unakamilika hivi karibuni ama unamalizika? Malengo ya pande zote yamekuwa tofauti. Unajua, upande mmoja huenda ukawa umetimiza zaidi malengo yao mpaka muda huu, na upande mmoja unaweza ukawa haujatimiza, kwa sababu ukiangalia mfano malengo yaliyoanza kati ya Donald Trump na mshirika wake Netanyahu, Israeli, walikuwa na lengo kubwa hasa la kile kitu kinaitwa regime change, kufanya mabadiliko ya utawala ndani ya Irani. Sasa ukitazama hii ajenda ni kama ajenda ambayo imepotea, ni kama ajenda ambayo imeonekana ni ngumu au haitekelezeki au vigumu kuipata katika kipindi hiki. Kwa hiyo katikati ya hili tukaona tena kuna mabadiliko ya toni, tunaweza kusema. Trump akaanza kuzungumza lugha nyingine, yeye na waziri wake wa ulinzi Peter Hegseth, kuwa hatukwenda kwa sababu ya kubadili serikali, tulikwenda kwa sababu ya kuangamiza makombora, uwezo wa Irani nafasi ya Irani kuhudumia washirika wake, lakini na kuzuia Irani kuwa na nyuklia. Nadhani hiyo kauli ikawa inazungumzwa, na hata hotuba ya mwisho wa Netanyahu naye akazungumza hivyo kuwa lengo letu ni kudhoofisha utawala wa Irani, hata kama usipoanguka ubaki kuwa dhaifu sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kuwa malengo haya upande mmoja hayakutimizwa, lakini ukija upande wa pili wa Irani ni kama wameendelea kutimiza nafasi yao na malengo yao, kwa sababu walisema watajilinda na kuhakikisha kuwa Marekani na Israeli hawawezi kutimiza malengo yao, yani ya kuangusha utawala. Kwa hiyo ukipiga hesabu utaona kuwa mpaka dakika hii kuwa Irani bado wameendelea kutimiza kile ambacho walikuwa wanakusudia, lakini upande wa pili umepoteza kile ambacho wanakusudia, mpaka sasa hawajakipata. Nadhani dhamira ya kubadilisha utawala, yani regime change, nadhani kwa sasa ni kama umekufa, kutokana na kwamba ni jambo ambalo ni gumu kwa Marekani pamoja na Israel. Lakini pia ukiangalia wananchi wa Iran wenyewe, hata kama kule walikuwa hawapendi ule utawala uliotangulia wa Ayatollah Khamenei, ni kwamba wakiona jinsi gani wanavyoendelea kushambuliwa na nchi yao kuharibiwa, sana miundombinu, watoto kuuliwa, pamoja na sehemu ambazo ni nyeti zikidunguliwa na mabomu, basi unaona watu wa Iran wanakusanyika katika umoja na kutaka kujilinda zaidi, na nadhani dhana kwamba wanataka kubadilisha ile regime, nadhani ni kama imekufa. Lakini ukumbuke kwamba
Iran pia wameshatangaza kumpya wa nchi ambao ni Ayatollah, mtoto wa Ayatollah ni Mojtaba Khamenei. Nadhani pia inaweza kuunganisha wana Iran kutokana na adui sasa hivi ambao anatoka nje na sio tena adui wa ndani. Kwa nini mambo yamekuwa ama ajenda zinaonekana kubadilika? Ukweli kilicho wazi ni kile ambacho watu wengi wanakifahamu. Hata sababu ya huu mzozo ni kile kinachozungumzwa ndani ya Marekani. Ndani ya Marekani wengi wanakubaliana kuwa mara hii kwenye hii vita wamevutwa na Israeli, kama kauli aliyowahi kuitoa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kuwa tulisukumwa na Israeli kuingia hili, au baadaye alikuja akaikanusha. Kwa hiyo hii inabaki kuwa ni hivyo, kuwa Marekani hakuwa na madai yoyote kwa Iran ya msingi, isipokuwa Marekani alikuwa akiwakilisha madai ya Israeli kwenye meza, kwa sababu hapakuwa na tishio lolote ambalo Donald Trump mpaka sasa amelithibitisha kisheria. Hata ndani ya Marekani amebanwa sana kuthibitisha kisheria kuwa kweli ulipaswa kuingia Iran. Kwa hiyo hilo limekuwepo. Sasa kubadilika kwa kauli, unajua kuna wakati unakuwa na matamanio, lakini matamanio yanaweza yakapotea. Ni mfano wa Urusi na Ukraine. Urusi alikuwa mwanzo alitaka sana kubadili utawala wa Ukraine, na ndio maana alizingira mpaka Kiev, lakini baadaye tuliona alibadilisha hesabu baada ya kuona kuwa hesabu zimekuwa ngumu, akarudi mashariki, akaanza kuweka malengo ya mashariki. Kwa hiyo kuna wakati hesabu unazipiga na mwenzako anapiga hesabu, ukiona hesabu imefeli unahamia upande wa pili. Haina tofauti na hiki kuwa walikuwa na regime change, lakini ni ngumu, wameshaona, kwa sababu walitegemea kabisa kuwa kwa uchunguzi walikuwa wamefanya ndani ya Iran, waliamini chaos itakuwepo au machafuko ya ndani yatakuwepo. Sasa Wairani wamelipokea tofauti. Hata wale waliandamana dhidi ya serikali yao, mara hii wameonekana wako pamoja na serikali yao. Kwa hiyo wameona kabisa kuwa hakuna njia yoyote ya kubadili utawala wa Irani, lazima uanzie ndani. Na Netanyahu amelithibitisha juzi kwenye hotuba yake kuwa hakuna uwezekano mpaka wao waamue kufanya hivyo. Sasa Wairani wameona kuwa tunapima huku na huku, wapi ni afadhali. Wameona kuwa ni bora tubaki na serikali yetu, lakini tutakuja kukabana hapo baadaye ikibidi. Naam, asante Ibrahim Rabi. Lakini kwa Damas Minde, nitamaliza na wewe. Kumekuwa na mito pia kutoka kwa viongozi mbalimbali kama vile Papa Leo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani, na kwingineko wakitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano. Unadhani inaweza kusaidia vya kutosha, ama unadhani makubaliano yatafikiwa? Mara zote tumekuwa tukiona mito ya namna hii wakilaani, lakini hakuna lolote ambalo limekuwa likifanikiwa. Hili unaliona vipi? Mashinikizo yametoka katika pande nyingi, kama ulivyosema Papa Leo pamoja na jumuiya ya Ulaya pamoja na mataifa mengine yenye nguvu, Ufaransa pamoja na mataifa mengi tu yamekuwa yakishinikiza kwamba warudi kwenye meza ya majadiliano, na nadhani hiyo ndio njia ambapo itakuwa njia mojawapo ya kusitisha mapigano. Lakini pia nadhani sasa hivi tunaenda siku kama ya 15 baada ya vita hivi kuanza, na vita vya Juni mwaka jana vilikwenda kwa siku 12 tu, lakini tunaona kwamba kauli ambazo ni kinzani pamoja na mikakati ambayo inaendelea kubadilika inafanya mgogoro huu kuendelea kadri ya siku zinavyokwenda, na tunaona kwamba shinikizo ndio njia pekee yake ambayo tunaweza kuona kwamba vita hivi vinaweza kusitishwa hivi karibuni. Naam, asante. Ni Nicodemus